Nafasi za kwanza kuja Taita nilikuja nikiwa mdogo, si mdogo sana, nilikuwa kama mseminaristi, mwanafunzi wa chuo cha kusomea upadri. Na nakumbuka ilikuwa ni mwaka wa 75, nikawa nimepetumwa pale Undanyi ambao wakati ulikuwa ni kama district headquarters. Kuna parokia ya kanisa ya Katoliki pale. Nikiwa pale, nikahudumia kazi na Wakristo pale, nikaanza na shule pale, tukaanza na shule kusomea, kufundisha shule ya Kitumbi. Ilikuwa imezalika wakati ule. Actually nilikuwa mwalimu mmoja kati wa kwanza alikuwa anafundisha physics za kumbuka. Na kisha baadaye, baada ya kurudi masomoni, nikarudi tena kama padri, kama shemasi. Nikawa naishi hapa hapa Mwatate sasa na padri aliyeitwa Tom Hogan. Yeye alikuwa mwalimu shuleni pale na mimi nafanya kazi ya utume. Na tukiwa na mzee mwingine anaitwa Farelli, ambaye nilikuwa ni mzee amestaafu pia hapa hapa katika parokia hii ya Mwatate. Kisha baada ya kupata upadrisho mwaka huo wa 1978 mwezi wa Disemba, nilirudi tu hapo kwa muda mfupi, kisha nikatumwa parokia ya Kongowea ambapo nimefanya kazi kule miaka 10-11 hivi. Dembwa nilikuwa padri. Wakati nilikuwa mseminari, nilikuwa shemasi hapa. Na kama kazi yetu tukiwa katika parokia tunagundua ni lipi nzuri la kufanya. Na wale walikuwa nangangana kwanza kufyetua matofali. Nilifyetua matofali pale na Wakristo, na kabla sijaenda kufanywa nilipokuwa pale, nilipokuwa padri, niliporudi tukaendelea kujenga lile kanisa. Kulikuwa na marafiki zangu wengine walikuja vijana wa kutoka Ujerumani, niliwapeleka kale volunteers tu tunaenda nao na vijana watu hapa. Tunafyatua matofali, tuna vizuri sana na mafundi tulikuwa nao. Sasa tukaanza, nikaacha likiendelea. Sikuliacha nimelimaliza. Nilikuja malizwa na wengine, lakini nilikuwa mwanzoni mimi nikiwa padri msaidizi wa parokia hii ya Mwatate. Sikuwa father in charge ama mkuu wa parokia. Nilikuwa tu padri msaidizi, lakini nilipenda sana kufanya kazi na mikono. Yakasa ufundi. Nimesomea ufundi fulani, lakini kwa sasa nipo katika hali ya wakati ule nilikuwa napenda tu kushiriki na vijana, tunasaidia kazi za mikono, kazi za kutikuwapa watu moyo. Manake mara pengi unakuta uhitaji mambo mengi, unahitaji mtu mwenye passion. Na ilibidi wale wa Kristo pale kushiriki sana.